Mishikaki, nyama ya. Hii ni nini? Ngamia. You open? Hii ni nyama ya ngamia. You see? Nibutaragia inyama ingamia. Leva hanga. Hii inji inyo nyama ingamia. Mishikaki. Brushetti ingamia. Nziza cyane, ibiryoshye cyane kurusha izindi nyama zose ziba. You see? Hii niyo nyama ingamia. Very, very, very nice. Okay. Good. Make it subscribe and go to the TV. Please, thank you so much. Naizi ni sambusa. Very nice fresh bread, yeah? See, finish cooking it now. Fresh bread. Very fresh fish, kamatis, the kamatis, Filipina kamatis, tomato kamatis, okay, see, tomato kamatis, the kamatis, tomato. The tuna fish, see, tuna fish, tuna fish. Why are you laughing? Bro? Ojambo? Thank you.
No.